Mimi nilianza kuota ndoto naota niko na mtu na tunafanya ngono. Kitu nilifanya nijue hii si ndoto. Nilikuta kweli kabisa sina nguo za ndani. Zikikuja na umagwa na huku juu zinanipanua miguu kabisa. Huku na umagwa sana. Hata nashindwa kutembea. One night as Njeri was sleeping, she says that she had some strange movements in her room. And she says that these beings moved closer into her bed. And she counted them one by one. There were 7. She calls them the 7 demons that sleep with her every single day for 4 years. How did this come to happen? Today she tells us how she found herself entangled with these strange beings. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Kwa majina yangu naitwa Lucy Njeri. Nimetoka pande ya Molo. Nimezaliwa Nakuru town, alafu baba akanunua shamba Molo. Sasa ndio tukaenda kuishi huko. Nilienda nikaingia shule huko na nikaendelea na masomo yangu. Lakini kufika 1992 vita tena ikawa crashes. Kaanza vita kubwa na baba akawa ameenda na hiyo vita. Mimi sikuweza kuendelea na masomo yangu. Mlibaki na mama peke yake? Tulibaki na mama peke yake. Masomo ikafika mwisho, hata ingalau nilikuwa napenda shule sana. Nilikuwa napenda masomo but mama hangeweza kutusomesha. Sasa masomo ikafika mwisho. Sasa vile baba aliuliwa, tulienda Molo Town. Na kwenda Molo Town kuna mahali kunaitwa Shosho Hall. Ni kiholu kikubwa kabisa. Hadi watu wanaendaka huku mikutano nini. Sasa huku ndio tulienda na tukawa tunakaa huku. Hatuna chakula, hatuna nguo, hatuna kitu ya kujifunika but mnajiweka tu huko kwa floor. Haya, watu walikuwa wanakuja wanatusaidia. Wanakuja na chakula, kidheri mama wana huruma sana. Kuna mwenye atakuja na mandizi mingi atuwekee hapo sisi tukule. Mwingine akuja na kidheri hivyo hivyo. Sisi tulishikana na wasichana wengine tunaenda tukasema tuanze kutafuta kazi. Juu sasa mama yangu alikuwa anatuangalia hivi watoto wetu anaanza kulia. Mlikuwa miaka ngapi wakati huo mkitafuta kazi? Siku hiyo nilikuwa bado mdogo. Tukienda na huko nilikuwa na miaka 10. Okay. Sasa tumeanza kutafuta kazi. Hata kama ni ya nyumba, hata kama ni ya hoteli. Hapo ipo mimi nilipatana na kijana na bado nilikuwa tu mdogo. Kupatana na huyo kijana tuliongea. Tukaongea na tukasikizana. Mimi nikasema hata kama bado mimi mdogo acha tu niende. Nikaenda nikaoleka. Sasa ile kuoleka Mungu alitubariki. Tulitoka kwenye tulioania, tulitoka tukaenda kwa ushago upande ya Nyahururu. Na kule ni kwa jua. Yenyewe tulianza kulima shamba yake yenye alikuwa amegawiwa na wazazi. Na kuna wakati jua inawaka zile chakula zinakauka zote. Tukaanza kulima. Tunaenda vibarua, akipata kibarua atakwenda kukata miti, anaenda. Mimi nikipata kibarua ya jembe naenda. Sikuwa nimezoea kazi sana ile ya kulima, lakini nilijikaza. Mungu alirudi akatubariki na mtoto msichana. Tumelea huyo mtoto, tumelea kidogo. Mungu tena ametubariki na mtoto mwingine. Tukaona shida tena huko kwa zimejaa. Tukasema fadhali twende town. Kabla tupate msimamo tufanye vibarua kabla tupate msimamo aniwekee kazi ya biashara hapo ya mboga. Sisi tulienda upande ya Kawangware na tukaanza kazi. Tukipata kibarua tunaenda. Hata nikipata kibarua na bado ameniwekea kibanda, ninaenda na muacha hapo akatakata mboga. Mungu alitubariki na kazi ikawa vizuri. Tukaona sasa tuanze kupika chips. Juu pale mahali palikuwa na wingi wa watu. Tukaanza kupika chipu. Sasa kuna wakati mmoja alienda 2012 mwezi wa 9. Aliendea viazi Kawangware town. Nilikuwa mahali kunaitwa Kabiria. Sasa kuendea viazi. Akirudi alikuta mahali kuna vita. Ni zile chama ilikuwa bado siku ya campaign. Vijana wanarushania mawe. Sasa bahati mbaya mawe ikampata kwa kichwa. Na alikuwa na mzigo. Alijikaza tu na ile mzigo yake na akakuja. But ile kukuja hakuniambia amegongwa. Alikuja tu akaniwekea viazi na akaenda kulala. Na mimi sikufikiria kitu kama hiyo juu hakuniambia. Mimi nikaendelea tu na kazi yangu. Lakini nikashindwa mbona mzee amelala hivyo?
yeye aongei, hata kuniuliza kazi inaendeleaje. Tena yeye si mtu wa kukaa na huku, tulikuwa tunakaa naye kama ni viazi tuchonge, customer akikuja mmoja ako huku hivyo. Nikashindwa amekaa jipo na hajakuja. Nikaenda kwa nyumba kumuuliza, akaniambia mimi nasikia kichwa. Nikamwambia tukule, akaniambia ngoja kwanza, kichwa inaniuma. Nikambaia Panadol extra akakunywa, bado akaendelea kulala. Nikasema basi acha niendelee na biashara, tukiona vile atalala nitampeleka hosi kesho. Msichana mwingine rafiki yangu alikuwa anaitwa Wambo, akanipigia simu akaniambia, nje mzee wako amefika? Nikamwambia amefika, lakini amelala, nasema anaumwa na kichwa. Kuna mahali nimekuta amegongwa hadi alikuwa chini na mzigo yake chini, lakini ameita watu wengine wakamwekelea kwa bega yeye akaku. Nikamuuliza gai na hajaniambia, ama ndio anasema kichwa inauma. Mimi nikafanya kazi na usiku ikafika, tukapika tukalala. Sasa ile kulala hakukula bado. Usiku kabisa nikasikia mtu ameniita, mama Shiko, kichwa, na akashika kichwa hapa. Hakuongea kitu kingine, akaanza kufanya mimi nikashindwa ni nini. Kuna jirani yangu alikuwa anaitwa Mugo, alikuwa na pikipiki. Mimi nikamkaraka nikamuita. Sasa ile kumuita kukuja akaniambia hivi atatuwezi beba na pikipiki, acha tuite gari. Na kabla gari ikuje nilikuwa nauza hadi na maziwa. Tukakata maziwa tunajaribu kumweka. Jumi sijaiona kitu kama hiyo. Tunamweka maziwa baada ameze inateremka huko. Inateremka ndio huyo Mungu akaniambia hapa wacha tuite gari. Tukaita gari. Gari kukuja na tukampandisha. Kumpandisha kwa gari yeye alikaa saidi na mimi nikamkaribia. Sasa nikaenda kaa nimemshikilia hivi. Mtu mwingine akakuja mbio. Kukuja alikuja tu akamguza akatuambia huyu alienda kitambo. Mimi sikuwa najua, nilianza nduru. Sasa mwenye gari akatuambia basi mtoeni mimi nirudi nyumbani. Tulimtoa. Sasa nikashindwa nitafanya aje. Mama mwingine jirani akaniambia, ujue sasa huyu huwezi chukua tupeleke mahali mpaka uite maaskari. Haya ndio nikaenda polisi ya huku. Ukule bado tulikuwa wageni, sikuwa najua sana, ilibidi nipelekwe. Tukaenda polisi, tukawaambia. Sasa ndio maaskari walikaa sana, but walikuja baadaye. Nilikuwa tu nimemweka hapo nje na nimemfunika na shuka. Wakakuja sasa ndio wakamchukua. Tukaanza mambo na family na tukaanza maombolezi. Sasa tuseme kule sikuchangiwa sana juu bado nilikuwa mgeni. Na watu wao walikuwa na hasira vile tulitoka kwao, wakasema mimi ndio niliambia mume wangu tutoke kwao. Hawakuwa wanashughulika. Hadi nilikuwa nimeona sasa mimi bwanangu ataozea mochari. Juu pesa zenye zimepatikana ni ndogo, tuwezi pata shimo, tupate sanduku na mochari bado inahitaji pesa. Nilikuwa tu sasa nimeamua nimuache kwa mochari. Lakini Mungu akafanya vizuri, watu wao wakaingilia. Sasa hapo tuliweza kumzika na tukampeleka mpaka kwao shambani kwa babake tukamzika. Lakini tangu tumzike yangu na watu wao iliisha hivyo. Na niko na watoto wao 3. Juu vile tulikuja Kawangwale bado niliongeza mtoto mmoja. Akikuja kukufa aliniacha na katoto kadogo. Sasa aliniacha na katoto bado kasichana, niko na wasichana 3. Sawa, maisha ikawa ngumu. Juu vile alikufa tulikuwa tumeweka stock mingi kabisa, lakini sasa singeweza kwenda kuuza na niko na marehemu, niko na maombolezi. Sasa vile tulimaliza matanga, mimi kutoka shinda ikanilemea. Nikawa nafungiwa nyumba, nimefika mahali ya kulala njaa. Nikaona hapana, sitafungua nyumba, acha nipigie mamangu simu. Napigia mamangu simu, ananiambia nimpe namba ya huyo mtu mwenye ploti, anamtumia pesa. Tukilala njaa, mimi ndio huyo tena napiga simu. Mara mtoto ni mgonjwa, nampigia simu. Mama akaniambia, Njeri, hamna haja ukae mbali, na ni kama nalisha nyumba 2 na hapa niko peke yangu, we kuja tukae na wewe. Mimi nilikuja mpaka kwa mama. Sasa tulikaa vizuri na tukakaa, watoto mama akawapeleka shule. Sasa kale kadogo mama tulikapeleka baby class. Ndugu yangu mimi nikaangalia vile ndugu zangu sasa walikuwa naletea mama chakula, matunda.
Nikaona sasa wamepunguza ile. Nikajua ni ile sasa wameona Njeri na familia wako hadi wakaanza kusema mimi na watoto wangu ndio tunakula mali ya mama. Mimi nikaona acha niache kukaa hivyo. Kuna mama jirani naonaga anatoka asubuhi anarudi usiku. Nikamuuliza mama Elisa, unaenda kazi wapi? Akisi unitafutie kazi. Akaniambia si umefanya vizuri, umekuja tu na bahati umeniuliza, na mwenye kazi penye nafanya alikuwa ametuambia tukupata mtu tumpeleke kazi. Tukaenda naye kesho yake. Nilienda tu kama nimeingia kazi ya hoteli. Sasa ile kazi ya hoteli unatoka asubuhi mapema, unarudi usiku, na niko na katoto 5 years. Sasa mama ndiye alikuwa anampeleka shule asubuhi na anamwendea jioni, juu bado nitakuwa kazi. Haya, ndugu yangu alikuja na ujanja. Niko na ndugu yangu mdogo lakini tajiri sana. Akakuja akaniambia na akaambia mpaka mama, kuliko Njeri mama ateseke na mtoto wako, kumpeleka shule na mama asikii vizuri na namuendea tena jioni, acha nichukue mtoto nikae na yeye, alafu wakati wenyewe utakaa vizuri, mimi sijakunyang'anya mtoto, kujia mtoto wako. Tukaona na mama ni vizuri, tukasema ni sawa. Maina akabeba mtoto. Alikuwa anaishi hapa Umoja KCC. Na sasa kabla nianze kuitisha mtoto, mamangu aligonjeka. Na ile kugonjeka, sisi kwetu ni watu wa ndoto. Mimi nikaota ndoto, sister zangu wakaota ndoto, mama akaota ndoto, na ile ndoto ni moja. Tunaota Maina akiwa na manyoka. Mama akaita Maina. Maina hakukataa, alikuja mbio juu ako na gari. Akakuja mama akamuuliza, mimi si ndio nakaa na mama hapo? Nilikuwa. Akamuuliza Maina, kuna ndoto imekuja na Mungu hawezi rudia message mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hiyo message ikuwe ni uongo. Haya, mama alikuwa anaota ndoto, hata watu walikuwa nakuja na anawahudumia. Maina akasema ndio. Mimi nilienda na nikakuja nazo. Akaulizwa nini hizo? Niliendea majini. Wapi? Mombasa. Uliendea za nini? Mimi mama sikuendeza zinilete utajiri. Nililete zichunge, zikuwe security ya utajiri wangu. Mama alijishika hivi akamuuliza Maina, unaendea shetani Mombasa mapepo unalete kwa mtumishi wa Mungu? Naomba urudishe hizo mapepo kwenye ulitoa. Mamangu akumaliza mwezi mmoja. Mama aligonjeka. Kuhema. Mama akaenda hivyo akakufa. Mama alikufa juu ya kumuuliza na akamwambia rudishe hizo vitu. Ndio asifikie kama alirudia, mama akajua sasa nitamaliza mama. Mama alienda hivyo. Niliandikia ndugu yangu message. Nilimpigia simu. Hakushika simu yangu. Nikaandika message. Vile aliona message, aliona acha nipige, akanipigia. Aliniuliza, wewe Njeri unasemaje? Nikamwambia mimi nasema ni asante, Mungu akubariki. Ulinishikilia wakati sikujiweza, but sasa Mungu amenisimamisha kama mwanamke. Nataka nilee mahali mtoto wangu amebaki. Ndugu yangu aliniongelesha maneno ya uchungu yenye hata nashinda kwa kutamka. Aliniambia nenda ukapanulie wanaume miguu, uzae mtoto mwingine, na ujue ni kijana mdogo kwangu. Hata si amenifuata, kuna msichana katikati yangu na yeye. Akaniambia nenda ukapanulia wanaume miguu, uzae mtoto mwingine. Huyu mtoto umsahau kama vile ulisahau matiti ya mama yako. Hata sema ya mama yetu, ya mama yako. Mimi nilinyamaza. Nikastuka, nikajiuliza swali mingi sana. Nikajiuliza mtoto mdogo kwangu, mbona akaniongelesha hivyo? Hiyo hata si maongeo, hata bwanangu hajawahi hata hawezi niongelesha hivyo. Hiyo ni maongeo ya adui. Hivyo sasa ndio nilijijazia tu. Nilienda kwa Children's Right hapa kwa DC, hapa karibu Mama Lucy. Kwenda nikaongea na hawa na bado wakakasirika sana, mbona anakaa na mtoto under 18. Sasa wakaniomba namba yake, nikampigia, alipigiwa, alikuja huko mbio. Kukuja mimi hata wakukubali niongee, waliongea tu na yeye. Hata tu kuongea maneno ati tunarudishiana. Waliongea na yeye. Ndugu yangu alishika huyo askari hivi, wakatoka nje, na yeye mtoto wangu tuko na wasichana wangu wakubwa wakamfuata. Waliona amehesabu hivi 5,000 akapatia askari. Askari kurudi ndani aliniambia, wewe mama, kama unataka tukuandike, hii mambo si ya hapa, ni ya kotini. Kuna koti ya watoto huko town. Kama unataka barua ya kotini, nataka 15,000 nikuandikie barua.
ngiri 15 ndio nataka nikuandike barua wewe uende kotini. Sasa hii maneno yenu mpeleke kotini, tuyataki hapa. Mimi nilinyamaza hivi, nikasikia machozi juu. Niliangalia umutu, nikajua sasa tayari ameniangalia, kaona siwezi afford ngiri 15. Siwezi afford. Nilitoka tu nikaenda na machozi mingi. Bado nikaenda kwa chifu wa kwetu Soweto. Kwenda kwa chief, pia yeye akaniuliza mbona anafanya hivyo? Mbona anafanya hivyo? Akaanza kuniomba namba. Nikampatia, akasema ako mbali. Sikukaa hapo, nikaenda bado kwa OCS wa kwetu. Hata sikuingia kwa UB, nilienda direct kwa OCS. Niliulizia, nikaonyeshwa, nikaingia. Nikamsalimia, akaniuliza shida yako ni nini mama? Nikamwambia. Sasa vile nilimwambia, akaniuliza mtoto anatoshana aje? Nikamwambia miaka. Akaniuliza ni msichana ama ni kijana? Nikamwambia ni msichana. Mbona anakaa na mtoto msichana? Na ni under 18. Anafanya makosa sana. Unafaa ujilelea mtoto. Ni babake. Nikamwambia si babake. Babake ni marehemu, ni ndugu yangu. Na mbona anakaa na mtoto? Nisaidie namba yake. Nilimpatia namba. Kumpatia namba, alipigiwa na OCS. Kupigiwa simu, alichukua. Akamwambia wachana na huyo mlevi. Sasa ananiharibia jina, ndio akataidu na mtoto. Wachana huyo mlevi, hawezi lea mtoto. Dakika kidogo wakakata simu. Kidogo OCS alisikia message, akachukua simu. Akaniuliza anaitwa John Mongai? Nikamwambia Akaniambia msichana, hebu amuka uende nyumbani. Hiyo maneno si maneno ya kuleta hapa. Hiyo ni maneno muende mkafanye huko kwenyu. Mkafanye kifamilia, sio hapa. Nikajua obvious. Ukisikia hivyo na amesikia message akaangalia, lazima iwe pesa ametumbiwa ndio sasa aweze kunifukuza. Ndio kama ni message kujagi na jina. Lakini M-Pesa ndio inakujaga na jina, na ndio sasa akanigeuka. Mimi nilitoka na uchungu mwingi sana, machozi tu. Nikaenda nikaambia mama mwingine, na anajua stori zangu zote juu bado alikuwa nakaa kwa mama. Akaniambia, Njeri, kama hiyo yote imezindikana, acha nikuonyeshane na mtu mwingine anaitwa Devi wa Media, Citizen Radio. Tukaenda, alinipa namba yake, tukampigia. Kumpigia alikuja mahali, tukapatana, nikampea stori yote. Lakini alikuwa naogopa, na sasa kama ni wa Devo na mimi nirushie hizo madevo. Haya, tukamweka Citizen. Watu wamesikia Citizen mpaka nyumbani wapi, na watu wanatujua sasa kama Molo kwetu tunajulikana. Vile walisikia huyu ni Njeri na huyu ni Maina na mtoto, sio walijua tu. Haya, wakaanza kupiga simu. Sister zangu, kwa nini kwani kunaendelea? Juu tunasikia Njeri, Citizen, Maina, mtoto, nini inaendelea? Pia Maina akapigiwa. Akastuka. Hapo na hapo akaona sasa kuanzia na hapo Njeri sasa atakuja na maskari kwa nyumba. Alizima simu, akaweka line yenye sisi hatujui, na akahama plot yake. Mara ya mwisho kumuona ama kuongea naye ilikuwa mwaka gani? Mtoto wangu ni 2015. Mpaka saa hii almost 10 years sijaona mtoto wangu na macho. Sijui anaendeleaje, sijui maisha yake inaendeleaje, hata sijui venye anatoshana. Ni vile naonaga rika yake wenye walikuwa nasoma nao, na guess tu anatoshana na hao. Ni miaka mingi. Na hata ripoti ya kusikia vile yako hakuna. Sasa tangu nimuweke Citizen, akahama kwake na kazima simu. Hapo na hapo ndio maugonjwa zikaanza kuniandama. Na si ugonjwa moja, ni ugonjwa mingi. Mara nasikia huku, mara nasikia huku. Nikienda hosi, napimwa, natolewa damu hadi nafinywa hivi sina damu. Hadi kuna wakati nilikuwa naenda hosi, naanguka kwa barabara. Nilianguka nikipita tu hivi, nilikuwa nimetoka hosi. Nikaanguka, ile kuanguka bado nilikuwa na simu. Hiyo simu nikirudisha fahamu, simu ilikuwa ishaenda na pia pesa ilikuwa ishaenda. Vile nilianguka nikaogopa, nikaanza sasa kutafuta kama mtu niende na yeye. Hadi nimetumwa CT scan German Hospital. Ndio hiyo hata ingalau iliharibiwa na maji. Nimepigwa hii CT scan. But ikasema sina ugonjwa. Hakuna kitu inafanya uanguke. Hakuna kitu, iliharibiwa na maji, hapa maji ilijaa karibu itumalize. Na resort ilisema tu niko ati kuna mfupa imecrack. Sasa wamenituma kwa mifupa.
but hata resort zote zimeharibiwa na maji, hata kwenye hiyo rifaro yenye nimetumwa imeharibiwa. Sasa nashindwa kama nitaenda huku tena wanitume tena. Ikaenda hivyo. Haya, kabla sasa kutumwa hizo vitu zote, mimi nilianza kuota ndoto naota niko na mtu na tunafanya gono. Sasa ile kufanya gono na ni ndoto, kwanza niliota watu 3 wameingia kwa nyumba na nimelala, lakini mmoja amekuja amenifunua blanketi, kunifunua ameanza kunishika. Sasa ile kunishika na mimi nikajifunua blanketi kabisa. Kuangalia nikaona hapa ni watu 3 na pale ni watu 4. Sasa hapo ndio nilijua hawa watu zile spirit zinakuja kulala na mimi ni 7. Na sasa wakatoa nguo zote wakabaki uchi wa mnyama. Hapo palikuwa na mtu mmoja mfupi sana, mwili mfupi kabisa, lakini alikuwa na kausoke bamba kama kakangu, lakini mwili yake ni asili ilikuwa kubwa sana. Sasa wakaanza kukuja na kulala na mimi. Na moja 7. Moja, lakini mimi inakujaga ikiwa ndoto. Kitu nilifanya nijue hii si ndoto. Nilikuta kweli kabisa sina nguo za ndani. Alafu kuumawa na hapa. Hata sasa hivi nauma kabisa. Nasikia naumwa na hapa kabisa, naumwa. Na ilikuwa tu inakuja inanisugua inaenda. Lakini kabla ianze inakuja ni kama mtu kabisa. Anakuja na kuandaa na kushikashika. Alafu sasa ndio muanze. Na huyo akitoka huyo mwingine tena anakuja na kuandaa mpaka wewe unasikia sasa unataka. Hivyo mpaka nini hizo vitu 7 zikuje. Every day. Hata mchana nasikia usingizi mwingine mzito sana. Nikiingia kwa kitanda mchana ni kama wanakuja 3. Alafu usiku 4. Daily. Na kabla sasa zianze kulala na mimi nilikuwa naletewa ndoto. Naletewa kivitu kama kindege kikubwa. Sasa ile ndege niliona imeingia, lakini nikaona imeingilia kwa dirisha. Kuingilia kwa dirisha, alafu bado nikaona imetokea hapo. Kuna wakati nilikuwa kwa nyumba nisikia mara moja. Simu nakaa nayo karibu, nikachukua simu kumulika. Pale kwa mlango niliona paka kubwa smart. Imekaa black na white. Na inatoshana na chiwawa. Na imemnimulika hivi. Nilianza kusema shindu. Nikaomba Mungu sana isinikaribie ili niangalia, na ikaanza kukuja pande yenye iko. Nilishika tu hivi nikaambia Mungu, usikubali hii kitu kuja karibu na mimi. Usikubali nikute. Hiyo kitu ilikuja ikapita karibu na ikapita tu kwa dirisha na ikaenda, na dirisha imefungwa. Sasa hiyo kitu nayo ndio ilinistua, nikafikiria nitoroke. Mimi nilishindwa nitatorokea wapi. Juu sasa iko kwa mlango, utatorokea wapi? Nikafikiria nifungue tu niende kwa mama mwingine jirani alikuwa anaitwa Wambo. Niende nikalale kwake. Nikashindwa, na nikitoka nikute zikuwa mingi nje. Ili bidi nikae, lakini nikasema mimi sitalala. Nitalala hivi na sitazima stima nione ikikuja. But usingizi naye nyingine nilikuta tu nimelala. So wakati hizi vitu zinakufanyikia, umejaribu kutafuta usaidizi maybe kwa watumishi wa Mungu, maybe kuomba mimi ama hata counseling, usikie kama ni stress zinakuwa mingi sana mpaka unaanza kuona vitu ambazo hiyo hata sio stress. Sio stress juu kuna wakati hata tulikuwa tunalala tu hapa na watoto. Ndio ikabidi sasa nianze kuwatandikia chini. Hizo vitu nini ya mwisho zinakuja kama 6. Na zilikuja unakuta una nguo juu zilikuwa zinaninyonya mbavu. Unasikia mbavu yazikujagi kuninyonya matiti. Zinaninyonya mbavu, na hii side moja ndio nilipigwa picha niko na 5 zenye nimepigwa, na hii CT scan ya 6. Ilisema side moja sina mbavu, na hapa ikaonekana niko na shimo kwa kifua. Ni kama mbavu imejikunja hapa. Sasa sio nisi ati ndoto, nilijua ni kitu inafanyikaga ya ukweli. Kuna wakati nilichelewa kuamka, kumbe zile vitu zimemaliza na zishaenda. Sasa mtoto akaamuka mbele yangu. Nisikia sasa mtoto ananifunika. Akaniuliza, mama, kwa nini umetoa nguo? Mimi niliamuka nikaibika na nikastuka. Nikashindwa. Nilistuka sana. Sasa hapo nikaanza kuwatandikia chini. Alafu
huku zikikuja na umagwa na huku juu zinanipanua miguu kabisa. Huku na umagwa sana, hata nashindwa kutembea. Plus hapa chini juu ya kazi zenye zinanifanyia, unakuta sasa hata kitanda utaharibu, inabidi naweka towel chini. Ikifanya hiyo, ikikuja imalize kazi yake na zimwaga kwa kasuku na mwaga kwa choo, hiyo towel inafuliwa. Zimenifanya kiwete. Mimi siwezi fua, siwezi pika ugali, siwezi fanya yani kitu ngumu. Hata kazi nafanyaga kazi ya kuuza tishu, kitu tu rahisi, siwezi fanya kazi ngumu. Pia siendagi sana juu ya usingizi, nasikiaga tu usingizi. Usingizi ndio inakuwaga mingi kwangu. Plus kuna wakati tu nilikuwa nimetoka hapa nikaenda paka soko. Kwenda soko mimi kitu yenye linistua, nimetoka tu vizuri na nguo zangu zote. Kufika soko suruali ilitoka kwa mwili kaanguka kwa soko ndani na watu wamejaa. Mimi nilishindwa nitafanya aje, nilikaa chini pole pole. Yani nikatoa tu nikaweka kwa mfuko na nikaenda. Hadi nilikaa kabisa kama sijarudi hiyo soko. Lakini nikajiuliza, hata nikose kwenda soko, wale watu wa soko pia hawa wanatembea, labda tunapatana huku. Nikaanza tu nikajijaza tu nikaenda. Nimefika mahali hata kwa naona kama naweza hata nunua dawa mimi nikunywe. Juu nimepitia shida mingi sana. Niachane na dua watoto, Mungu awalinde juu. Nimepitia shida na nimekaa. Hii ni mwaka ya 4 na hiyo mateso. Hiyo mateso nimeenda 4 years. Hii ni mwaka ya 4 na hiyo mateso. Na mpaka sasa hivi watu wetu wamenitenga. Juu saa yote mimi wakisikia simu yangu ni kuomba. Juu kazi imenishinda. Kazi imenishinda kabisa. Kuna wakati pia ni vitu zinataka zikuaibishe ndio uaibike, uudhike, uende ukajimalize. Kuna wakati huyu ndugu yangu alijifungua mtoto, bibi yake alijifungua mtoto msichana, mtoto kijana, akaitwa baba. Nilifurahi, nikaambia wamama wanipeleke. Walinichangia na tukaweka pesa kwa bahasha yenye tutaenda tushikishe mtoto, alafu tukanunua kanguo ka 500. Sasa vile tulienda, tulipata tumepikiwa vizuri, manyama, hata soda tulipoa kila mtu 1/2 lita. Wakati ya kwenda nyumbani, ndugu yangu akaniambia, achani niwashindikishe, niwafikishe tao, nimechukue tu gari za kwenda nini Kawangware. Alitupeleka, tukua Jogoo Road na kulikuwa kumejaa hivi. Ndugu yangu alishiki, yani sijaiona hivyo, na ni mtu hajaishi kwa na kibaba. Aliachilia nini hii kifara, akaachilia, akaanza kutingizwa hii fingu yote. Ametingi. Mimi nimeamka nimemuuliza, Maina, ni nini nishike? Na jaribu nishike hiyo, na hata kama sijui kuendesha gari juu inaenda hivi na gari zimejaa Jogoo Road. Paka watu wamesimama mshindo, huyu mtu anaenda aje? Mimi nilishindwa nitafanya aje, lakini dakika kidogo ile kitu ikamwachilia na akashika gari, tukaenda vizuri. Hiyo kitu pia ilinistua juu baadaye sasa vile nilifikiria sana, niliona Maina alikuwa anataka atupeane. Hiyo kitu pia nikikanistua. Haya, pia naendaka soko na jaribu kuaso kidogo. Nikijaribu tu kuaso kidogo tupate chakula. Mimi kuna wakati nilipigiwa honi na gari. Nikapigiwa honi kubwa sana na sisikii. Pikipiki nao ndio hii imekuja na bado inapiga honi, mpaka walinigonga maslaha, mpaka niuliza, mama, unataka kusema uoni gari? Uoni hata pikipiki, hata usikii honi? Yani inakuwa ni kama nachanganyikiwa. So reason kubwa sana ya kutaka kushare story yako ni gani? Sasa mimi kuna hiyo wakati nilikuwa nimefikiria kujimaliza, na kuna mama niliambia, akaniambia, Njeri, acha nikwambie usijimalize. Mungu anakupenda. Ni wangapi wamekuja na ukuwa tu na hiyo mauchungu ya miaka 4 na bado wanakufa wanakuacha. Kuna Mungu amepanga, kuna kitu Mungu ameweka mbele yako. Fanya hivi, nitakuonyeshana na mtu mwingine, ushare hiyo story, na ukishare huzuni hugawanywa na watu. Labda kuna mwenye anapitia mangumu kukuliko, labda kuna mwenye anaweza kusaidia na maombi. Sasa kushare ni vizuri, ndio sasa mimi nikakubali kushare. Okay. Kwa saizi una hustle kufanya nini ndio upate chakula kila siku? Mimi uza hizi tissue. Hizi unaona hapa, hizi ndio nasungukaga nazo. Na siwezi sunguka sana juu ya
jua ikiwaka mimi sitembeagi. Natembeaga kukuwa na weather yenye inajua. Juu nikitembea nguvu inaanza kuisha, kuanzia hapa kurudi chini na kutaka nimeanguka. Siwezi enda sana. Tena usingizi inanishikaga usingizi kubwa sana, narudi tu kwa nyumba kulala. Siwezi enda sana. Hata hii nyumba bado nimepewa. Hii nyumba nimepewa na rafiki alikuwa wa mama, akaniambia nimchungiage juu kulikuwa kunaibiwa mabati. Akaniambia nimchungiage. Hapa watu wote walihama. But sasa mimi nilishindwa nitahama niende wapi, sina pesa ya kukomboa nyumba. Nilikuwa tunalala hapa, maji karibu itukute kwa kitanda, ilikuwa imejaa. Hadi manguo zote hata hizo unaona hapo zingine tunafanya nini tukitupa. Ukishika hivi inatokana inararuka. Hadi hizi vitu zenye nimekuonyesha, si unaona hizi tishu zote zililoa zote kwa maji hizi zote. Sasa hata natoaga hizi juu tunatumia ya ndani. Juu ya ndani naona si mbaya sana. Lakini sasa uwezi uza saa hii, kwa saa hii sina kazi. Jana tuliongea kwa simu, ukaniambia kwamba umekuwa hospitali na wakakwambia another new information about nilikuwa naumwa na hapa sana. Nilienda hospitali, niliambia madha mwingine naumwa na tumbo ya chini sana, yakanipeleka hospitali. Kwenda hospitali nilipimwa na nikaonekana na kansa. But sasa waliniambia ni cervical cancer. Nitimishe maagizo ya daktari. Nianze matibabu, na kuna vitu niliambia nitumie juu hata mwili yangu haina damu. Wakaniambia kuna matunda niliandikiwa nitumie na maharagwe, kitu kama maini na greens. Sasa niliambia nianze matibabu ya kansa, but saa hii mimi kusema ukweli hata chakula ni shida. Juu hata nyumba nimepewa. Kupata pesa ya kuanza matibabu ya kansa ni ngumu. Sasa washakwambia unahitaji pesa ngapi ndio uanze matibabu? Waliniambia tu niende, watanituma Kenyatta. So hujarudi bado? Sijarudi. Walikwambia iko stage gani? Waliniambia iko stage 1. Sijarudi. Waliniambia nitarudi, watanipigia simu waniambie tena niende. So kwa sasa bado hujarudi hospitali, lakini maumivu bado haijaisha? Maumivu haijaisha, bado nasikia uchungu. Kwa sasa umeamua ujiongelele, ueleze masaibu yako, useme yale mambo ambayo umekuwa ukistruggle nayo. Ungependa kuona nini kibadilika katika maisha yako? Mimi ningependa tu hata nipone mwili yangu na niendelee na maisha yangu ya kitambo. Juu kitambo nilikuwa najifanyia kazi, sikuwa nasumbuka. Nilikuwa nakaa tu maisha poa kama wenzangu, lakini dakika hii niko tu hivyo. Pangepatikana mtu anisimamie. Pia mimi ni muibaji, lakini hata nyimbo zangu zilisimama. Zingine zimenishinda kutoa studio, bado niko na zingine nyingi zimenishinda kupeleka studio. Ningepata mtu anisimamie, kwanza anitibu na kansa, na nipate waobaji bado wanishikilie na maombi, ndio hizo maspirit ziache kunisumbua zenye natumwa na ndugu yangu, na hata mtu wa kunitoa ghetto juu pia hii nyumba nimepewa. Sisi tulikuwa tunajifunika na karatasi. Ndio ikinyesha inaonyesha kubwa kabisa. Sisi tunajifunika na duara. Juu baridi. Maji itajaa, hii nyumba inajaa maji. Hata ukiangalia huko juu utaona maji inajaa kwa nyumba. Sasa najifunika na hizo duara. Asubuhi nazitoa na mwaga maji. Juu tulikuwa tunaamka maji imefika mpaka na chini. Ukitoka unamwaga maji. Yaani unamwaga maji ni kama umetoka nje kunyesha mbati uko kwa kitanda. Sasa nachukuaga juara nijifunike. Ningepata tu mtu wa kunitoa ghetto, hata anifungulie kitu kazi yenye naweza kaa chini. Juu hii kazi ya kusunguka naanguka mpaka kwa barabara na mpaka kwenda pale. Ningependa hata nikae chini, naweza jaribu kujitafutia tu riziki. Ulikuwa ukiniambia jana pia kwamba hizi vitu ambazo unapitia zinazuia mpaka usikuwe na uhusiano na watu wa kawaida. Inafanyika aje? Hiyo hata tuongee na mtu, tuongee tusikizane, siwezi sikizana na mtu. Tuongee, nitasema yani nitakuja. Mtu wa approach akwambia nataka kuwa na uhusiano na wewe. Akuje tu, yani tutaongea vizuri, lakini dakika ya mwisho nitamgeuka. Ama pia yeye ukute hata usalimie mwanaume yeye anakutoroka. Inafanyika mara ngapi? Ni mara mingi. Nakuta mtu
Anataka, yani unaweza penda ukuwe na mtu wa kukusaidia kuliko kupitia shida kama hii, lakini hakuna mwenye anataka kupenda. Na ukipata na mtu muongea kidogo, tena roho yangu inakataa kabisa, nakataa. Ama yeye pia anakugeuka naenda. Anakugeuka anaenda kabisa. Na unashuku kabisa ni hizi vitu zinawazuia hizi vitu juu mbeleni mimi sikuwa hivi. Mimi hata kwa chachi yetu naita kwa mrembo wa Yesu nilikuwa mrembo sana. Mimi nikikuja kugonjeka nilikuwa na 80. Nilikuwa na kilo 80. Lakini sasa nimefika kilo 30. Nimeisha kabisa. Juu hata tukipatana na watu na kupaka tu. Yani tupitane na mtu asiniguze nitaanguka, sina nguvu. Hizi vitu zimenifanya yani hata sijui nimejidharau. Hadi natamani tu kutoka hii dunia. Juu mbeleni mimi nilikuwa tu mzuri. Sikuwaga hivi. Na ninajua na nina uhakika hizi vitu za ndugu yangu hizo ndio zinanisumbua. Juu unasikia vijana walikuwa 4 lakini saa hii ni yeye peke yake. Kuna firstborn wetu alikuwa anaitwa Waweru. Huyo brother yangu alikuwa anajifanya anampenda, anakuja anamnunulia hii, anamnunulia hii. Dakika ya mwisho brother yangu alikonda, akakuwa mblack, mimi ni brown. Alikuwa mblack tu kama mimi na akakuwa zaidi, akakuwa kama makaa. Na alienda hivyo, lakini hakuwa na damu. Pia watoto wa huyo brother yangu, sasa huyu mwenye anatutumia hizi vitu, mwenye anamesubua mboma, watoto wake wanaanguka kwa shule. Wakipelekwa hospitali wapimwe, hawana ugonjwa, but hawana damu. Sasa ndio naangalia ile tu ni njia ndugu yangu alipita. Hiyo tu ndio njia ananielekeza. Kuna mahali nilienda maombi. Na niliingia tu watu wajai niona juu nilipelekwa. Huyo mtu kuingia tu hivi anianza kuita majina zote mbili za ndugu yangu. John Maina ni nani? John Maina ni nani? Nikamwambia ni ndugu yangu. Ni nini anakuuliza juu ameamua kukupeleka mpaka kwa kaburi? Sasa si unaona ni kitu iko. Hakuna message zinaweza kuja 1, 2, 3, message moja tu ati tena nina uhakika mimi aliitwa na mama na akasema ni ukweli. Lakini akadanganya. Nililete za security si za utajiri. Yeye si za security, yeye alimilete tu za kumletea utajiri. Mimi nimekwambia kuna plot that 5 zenye tunajua. Huyu kijana wetu alinunua gari ya kwanza akiwa na 23 years. Sisi tulikuwa tunajua aliingia Devo. Ni kama watu wenye alikuwa anauza nao mahindi. Ni watu wakubwa kumuliko, ni kama walimuelekeza. Haya, kama ni huyo mtoto wangu nasikiaga. Mtoto wangu anapiga kwa vita kubwa sana. Asubuhi aamke aende shule. Juu yeye mwili ndio iko hapo, spirit imeenda. Nasikia spirit ya mtoto wangu ndio inaendaka kumaliza watoto wachanga. Unaweza sikia kama Pumwani kumezaliwa watoto 10, 3 wameenda. Usikie kwingine nasikia sasa yeye ndio anaendaka kumaliza na hiyo spirit yake. Nani alikwambia haya? Nilienda tu maombi nikaambiwa. Saizi msichana wako akiona hii video yako, akiona story yako, uko na message gani kwake? Na unashuku kuna miaka ngapi sasa? Sasa ni msichana mkubwa, sasa kako na 15. Okay. Juu watoto wenye walikuwa wanasoma nao. Pia kuna sister yangu tulizaa same na yeye. Msichana wake ako form 1, pia wangu ako form 1. Sasa naweza kumwambia tu, Shiba mimi ndio mama yako. Hata tukue na shida aje, mimi ndio mama yako. Jaribu juu chini unitafute. Juu anko yako mulienda, hakuna mahali penye naweza kukutafuta mimi. Wewe unitafute, juu mimi najulikana Jerry wa Tissue, ukinitafuta utanipata. Nimehuzunika, umefanya nikuwe mgonjwa na mateso yenye napitia ni juu yako, juu ya kukuitisha. Kwa wale ambao wangependa kukusaidia hata kimatibabu, kutafuta nyumba ama kikazi, wangepata kwa namba gani? Namba yangu ni 0707 44 21 48. Okay. Sema tena. 0707 44 21 48. Jina gani? Lucy Mungai. Tuko family, you have heard the story of Lucy. Some of the things she has shared sound stranger than fiction. But we're here calling upon you to reach out to her through the number that you shall put on the pinned comment and help support her, even spiritually, because she does need a lot of spiritual help. If you're out there and you know a way to help her get out of this
please reach out to her. And once again, thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira.